Karibu mpenzi mtazamaji katika vipindi vyetu vya afya siku ya leo, tunapoendelea na mfululizo wa kujifunza masomo yetu ya jinsi ya kuandaa vyakula kwa njia ambayo ni rahisi, huku vikibaki kuwa bora zaidi kwa afya ya miili yetu. Nilipo posti ile video ya kwanza ya jinsi ya kutengeneza mkate wa ngano nzima, rafiki yangu mmoja akauliza swali hili hapa, na nikaona kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana, basi sio vibaya kama tukiandaa video nyingine ya jinsi ya kutengeneza mkate usiotiwa chachu. Nipende kukuhakikishia mpenzi msikilizaji kwamba mkate ambao haujatiwa chachu ni mmoja kati ya vyakula rahisi na haraka zaidi kuvitengeneza, vikihitaji vitu vichache zaidi na muda mfupi zaidi. Lakini kabla hatujaenda katika mchakato wa jinsi wa kuandaa mkate huu, kuna somo ambalo tulikuwa tumeanza nalo katika kipindi cha kwanza, na kama haujapata nafasi ya kuangalia video yetu ya kwanza, basi linki iko mahali fulani hapa juu. Utabonyeza kisha utaangalia, utapata kidogo kile ambacho tulijifunza, alafu ili ukiendelea na hiki cha leo basi uweze kuunganisha points vizuri. Kama tunakumbuka, mara ya kwanza mkate wetu tuliotengeneza mara ya kwanza ulikuwa ni mkate wa ngano nzima, na leo tutajifunza kwa nini ni vizuri zaidi kutumia nafaka nzima kuliko kutumia nafaka iliyokobolewa. Tunasoma kwenye kitabu cha Mashauri juu ya lishe na chakula au Counsels for the Diet and Food kwa Kiingereza, ukurasa wa 320 aya ya pili, mkate wa unga mwembamba au ngano iliyokobolewa hauwezi kutia katika mfumo lishe ambayo utaipata katika mkate wa ngano isiyokobolewa. Matumizi ya kawaida ya mkate wa ngano iliyokobolewa hayawezi kuweka mfumo katika hali ya afya. Kwa hiyo ikiwa ni lengo letu kuiweka mifumo yetu au miili yetu katika hali ya afya zaidi, ni vizuri tukajifunza kutumia ngano nzima. Kwa sababu ngano iliyokobolewa haiwezi kuupatia mwili afya ambayo ngano isiyokobolewa inaupatia. Lakini pia tunaendelea, mkate wa unga laini au unga uliokobolewa unakosa virutubishi vinavyopatikana katika mkate uliotengenezwa kwa ngano nzima. Ni chanzo cha mara kwa mara cha kushindwa kujisaidia au kukosa choo na matatizo mengine yasiyofaa. Kwa hiyo pamoja na kwamba tu mkate wa ngano iliyokobolewa au wa unga mweupe unakosa virutubisho vingi ambavyo mkate wa ngano isiyokobolewa unatupatia katika miili yetu, pia mkate huu wa ngano nyeupe ni chanzo cha magonjwa mengi. Sasa ngoja tupitie kidogo kwa ufupi sana kile ambacho science inasema. Nasoma makala, nimenukuu kidogo makala yenye kichwa kinachosema why refined carbs are bad for you. Yaani kwa Kiswahili, kwa nini wanga uliokobolewa ni hatari kwako. Wakati wa mchakato wa kuukoboa, ganda la nje na kiini huondolewa pamoja na virutubisho vyote vilivyomo. Kwa katika mchakato wa kukoboa ngano hii, ganda la nje pamoja na kiini vyote huwa vinaondolewa, lakini vinaondolewa pamoja na virutubisho vyote vilivyopo kwenye kiini na vilivyopo kwenye ganda la nje. Hii huondoa karibia nyuzi zote, vitamin au madini katika nafaka iliyokobolewa. Kitu pekee kilichobaki ni wanga unaomeng'enywa haraka na kiasi kidogo cha protini. Kwa hiyo nafaka iliyokobolewa inapoteza karibia nyuzi zote, na hizi nyuzi zinasaidia kusafisha mifumo yetu ya chakula, lakini pia kuweza kudhibiti kiwango cha sukari kinachofyonzwa kuingia katika damu. Kwa hiyo tunapoteza pia vitamins na madini ambavyo ni vitu vya msingi katika ukuaji na uimarishaji wa afya za miili yetu.
Kinachobaki baada ya kukobolewa ni wanga ambao ni rahisi, unaofyonzwa kwa haraka zaidi kwenye damu na kusababisha kiwango cha sukari kwenye damu kuwa kingi kuliko ambavyo ilipaswa kuwa kama zingekuwepo nyuzi ambazo husaidia kudhibiti ufyonzaji wa sukari hizi. Baada ya kusema hayo, wazalishaji wengine huboresha bidhaa zao kwa vitamins za kutengeneza, ikifidia baadhi ya upotevu wa virutubisho. Suala la je, vitamini za kutengeneza ni nzuri kama vitamini za asili limejadiliwa kwa muda mrefu. Hata hivyo, watu wengi wanakubali kwamba kupata virutubisho vyako toka kwenye nafaka nzima ni uchaguzi bora kila wakati. Kwa hiyo, kwa kuona upungufu huu na madhara yake, baadhi ya watengenezaji wa unga mweupe wanatengeneza madini na kuyaongeza pamoja na vitamins kwenye unga wao. Lakini swala la ubora wa hivi vitu vinavyoongezwa au ubaya wa hivi vitu vinavyoongezwa ni swala ambalo wanasayansi wanaendelea kulijadili, lakini ukweli ni kwamba madini pamoja na vitamins ambazo tunazipata kutoka kwenye ngano yenyewe ni bora zaidi kuliko zile ambazo zinatengenezwa. Mlo wenye kiwango kikubwa cha wanga uliokobolewa pia huwa na kiwango kidogo cha nyuzi-nyuzi. Lishe zenye nyuzi-nyuzi kidogo zimehusishwa na ongezeko la hatari ya magonjwa kama vile ugonjwa wa moyo, unene kupita kiasi, kisukari aina ya pili, saratani ya utumbo mpana na matatizo mbalimbali ya mmeng'enyo wa chakula. Na hii kauli ya mwisho inafanana na ile tuliyoisoma pale juu kutoka kwenye Roho Nabii, kwamba kula nafaka iliyokobolewa kumekuwa chanzo kikubwa cha magonjwa ya mmeng'enyo wa chakula na matatizo mengine yasiyofaa. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, ni wajibu wako sasa kuamua ni kipi ambacho utatumia. Ikiwa ni lengo lako kuweza kuimarisha afya yako ya mwili na akili, basi napenda kukupendekezea uanze kujizoeza kula chakula kinachotokana na unga wa nafaka nzima. Anza kupunguza polepole lakini kwa uhakika, na mwisho uachane navyo kabisa, kwa sababu Isaya 55 fungu la 2 tunaulizwa maswali yafuatayo. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tunaulizwa na Mungu kwamba kwa nini tunapoteza pesa zetu nyingi kwa vitu ambavyo si vyakula na mapato yetu kwa vitu visivyoshibisha. Basi kwa sababu Mungu ametuelekeza katika vitu ambavyo vinashibisha, vitu ambavyo vina manufaa katika miili yetu, basi tujifurahishe nafsi zetu kwa unono kutokana na vitu ambavyo Mungu ametupatia. Basi bila kupoteza muda zaidi, tutaenda kuangalia hatua za uandaaji wa mkate huu ambao, moja, ni mkate ambao ni rahisi sana, mbili, unahitaji muda mchache sana wa kuandaa, na tatu, hauhitaji kusubiria siku mbili kama unahitaji kusubiria siku 2 au 3 kama kwenye ule mkate mwingine uliowekewa hamira tuliojifunza mara ya kwanza. Kuandaa mkate usiotiwa chachu ni rahisi sana. Utahitaji unga pamoja na chumvi kidogo. Nayo ndio mahitaji yako makubwa, na maji ya kukandia pamoja na bakuli. Tutachukua bakuli letu hili. Tutapima unga kidogo kulingana na ulaji wako. Baada ya hapo, taweka chumvi. Baada ya kuweka chumvi, taweka maji. Alafu tutakanda.
Baada ya unga wako kuwa umekamilika, umeshausukuma vizuri kabisa kama hivi, tutauandaa sasa kwa ajili ya kuenda kuoka. Tutakwenda kutumia hiki kisukumio changu cha chapati. Alafu nitachukua unga wangu huu. Nitaanza kutengeneza shape ya jinsi ambavyo nataka mkate wangu uwe. Unaweza ukaweka unga kidogo ili kuepusha kupunguza donge lako kunata. Nitatumia mikono yangu kwa ajili ya kuweza kutengeneza shape kwa njia ambayo ni rahisi zaidi. Kwa kama unapata tabu kutumia msukumio ule wa chapati kwa ajili ya kutengeneza shape ya duara, unaweza kutumia tekniki hii ambayo ni rahisi zaidi. Baada ya kumaliza, nitachukua sufuria langu, nitaliwekea unga kidogo. Haina haja ya kutumia mafuta. Naweza kutumia tu unga kidogo. Alafu nitaweka mkate wangu. Alafu nitakwenda kupika kwenye jiko kwa kutumia moto kidogo sana. Kwa nitauacha utapika upande mmoja. Alafu baada ya dakika 10 hadi dakika 15 nitaugeuza tena upande wa pili kwa dakika 5 hadi 6 na mkate wangu utakuwa tayari umekwisha kuiva vizuri kabisa kama ambavyo unauona mpenzi mtazamaji. Na baada ya hapo unaweza ukaenda save mezani pamoja na matunda au ukala pamoja na mboga za majani na protein na ukaenjoy kabisa mlo wako wa siku hiyo. Basi mpaka hapo ndipo tumefika mwisho wa somo letu la siku ya leo. Na nipende kukuomba kwa mara nyingine tena mpenzi msikilizaji, kama hauja subscribe basi subscribe kwenye channel yetu. Usisahau kuacha maoni yako. Mpaka katika somo jingine. Bye bye.